ulile ahuyete ngevabana mulewa kujetela babana kwa basome endi maendeleo ngamabanga vijana bagali sabaline ende gasta none abegulire ho nga business no bona buli mundu ababise kukasi yewe nabuye fwe budamba zini kama mheshimiwa kwa sasa hivi saiki tunamsivia ni barabara mambo na pazaris ule watu wanamsivia sana mambo na miganda na kwa mama ana support lakini sasa sisi amesahau mayuti upande ya mayuti amesahau mama tunampea hongera yetu hii tumefunga tuna makamba tunahitaji neti mipira tuna boli ni moja tuna hata ilipasuka sasa ni ile mnasimama kidogo mnaweka hewa ndio muendelee kucheza sasa hapo tunaweza taka ni tununuliwe neti na mpira labda hata na field tuweke machuma hapo si miti unaona na majezi sasa tukienda nje huku hivi tunaona hata kama wameandika hapo logo ya mheshimiwa unaona tukienda nje tuona wanajua wenyewe mheshimiwa anafanya. It traversed to every homestead of the world. The views on the residents of Chemo village. From the residents of Chemo village. The residents of Nalondo, especially the border border guys, they had these views on the leadership of the MCA. Pikania sisi wananchi wa chini kama border border sisi ambao adjiezi laughter maybe sisi pia tunapata kitu tupeleka mtoto shule. Mimi ningependa kuambia mheshimiwa Paul Cup Kimeta Wandabusi ambaye ni mzee mchapakazi. Napenda kumwambia achape kazi kulingana vile anaendelea kwa sababu nimeona barabara mheshimiwa Paul Kabukimeta Wandabusi ametengeneza barabara na njia naona kuna njia zingine zenye ameziweka kwa mkataba ambaye ya kutengeneza na mwambia aendelee hivyo nimeona kama Stila Primary ameanza kutengeneza ECD.